Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru. Mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kutuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi. Na kwa sababu ya dhambi, alihukumu dhambi katika mwili. Na ine na mwisho,
ili maagizo ya dharati yatimizwe ndani yetu sisi. Tusienende kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya roho. Bwana ibariki neno lake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Habari ya mjana. Asante sana. Karibu kwa neno la leo ambalo nimesomewa kutoka kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari ya kwanza 4. Leo mada yetu ni uhuru tunayopata kupitia imani. Uhuru tunayopata kupitia imani. Freedom through faith. Na hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Uhuru wa kweli unapatikana katika ndani ya moyo na mawazo ya kweli. Uhuru ambao tunaipata ya kweli ni ndani, ni iko ndani ya moyo na katika mawazo pia ya kweli. Nataka tuone kwanza, kabla ya kuona uhuru huo, hali ya binadamu mbeleni ukoje. Hali ya binadamu zamani ilikuwaje? Na Paulo akatoa lalama zake akiwa anataka kuwa huru. Akasema ninafungwa. Akasema ninafungwa na nguvu nyingine nyuma yake. Anafungwa na uhuru ama nguvu nyingine katika maisha yake. Na alipokuwa akimaliza mlango wa 7 akatoa lalama hiyo ya vita ndani ya binadamu. Na anasoma mstari ya 21 hadi 25 ya mlango wa 7 ya Warumi. Nasoma maneno haya. Basi nimegundua kanuni hii. Ninataka kufanya jema, lakini najikuta kwamba lile lililo baya ndilo ninalo chakua. Ndani kabisa katika moyo wangu ninaifurahia sheria ya Mungu. Lakini naona kwamba kuna sheria nyingine inayofanya kazi mwilini mwangu. Sheria ambayo inapingana na lile inayokubaliwa na akili yangu. Hiyo inanifanya niwe mtumwa wa sheria ya dhambi ifanyayo kazi mwilini mwangu. Maskini niye, nani atakayeniokoa kutoka mwili huu unaonipeleka kifoni? Shukrani kwa Mungu afanyaye hivyo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hii basi ndio hali yangu mimi binafsi kwa akili yangu ninayotumikia sheria ya Mungu, lakini kwa mwili wangu ninatumikia sheria ya dhambi. Paulo aliona mwili ambayo inateswa na nguvu ambayo inatoka ndani. Alisema kuna vita inatoka ndani. Nikitaka kuwa huru, kuna vita ingine inayofanya vita ndani yangu. There is another power within me waiting war within my mind. Kuna vita katika mtu ambayo angali anaishi katika mwili wa hapo awali. Mwili ambao ni wa mtu ambao hajaokoka. Akataja mambo kadha ambayo inapitia sasa kutoka katika maandiko hiyo. Akasema hiyo vita inanifanya kuwa mtumwa. Hiyo vita ndani ya mawazo, ndani ya mwili, ndani ya roho inanifanya niwe mtumwa wa dhambi. Natumikia dhambi tena. Na ningetaka niwe uhuru.
Nataka niwe uhuru kutokana na hiyo fita. Na akasema nashukuru Mungu ya kwamba Kristo ameleta jawabu. Jawabu ya uhuru inatoka kwa Yesu. Akashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Jambo lingine ni kwamba kuwa Mkristo, dhambi haija toka ndani yetu yote. Dhambi haija mwakika yote, haija toka nje yote. Ndipo tuna majaribu. Tuna majaribu mbalimbali katika maisha. Tunapitia majaribu. Wewe unajaribiwa kwa njia nyingine, mwingine anajaribiwa kwa njia nyingine. So kuna majaribu ambayo inatuandama. Na majaribu hayo inatokana na hali ile ambayo tunapanda shuka katika maisha ya kiroho. Tungale tunafita ya majaribu. Lakini vile alisema nashukuru Mungu, ni kweli, ni shukrani kwa Mungu kwa ajili ya hiyo. Jambo lingine ni kwamba kusaliwa mara ya pili kwa imani ni safari moja. Inafanyika safari moja, wewe unakuwa mtoto wa Mungu. Lakini kukua sasa kuelekea kuwa Mkristo inachukua maisha yote. Maisha yote ambayo unaishi kama Mkristo, kuelekea kuwa kama Kristo inachukua maisha yako yote. This is a lifelong process ambayo inakuwezesha kusimama kupita milima hiyo na mabonde ya maisha. Na Paulo akafananisha na riadha. Wanariadha wanapotaka taji, wanapotaka mshahara ile inayopatikana katika kukimbia, lazima afanye kazi nzito sana. Na akafananisha katika Wakorintho wa kwanza 9:24-27. Tunasoma maneno ya wanariadha katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 kuanzia 24-27. Kasema, je, hamjui kwamba katika uwanja wa michezo, ingawa wapiga mbio wote hukimbia, ni moja tu anayelinyakua zawadi? Wanariadha huchipa mazoezi na nidhamu kali. Hufanya hivyo ili wajipatie taji iharibikayo. Lakini sisi twafanya hivyo tupate taji isiyoharibika. Ninavyopiga mbio nikiwa na nia ya kushinda, ndivyo ninavyopigana, na si kama kondia anayepiga ngumi zake hewani. 27. Naupa mwili wangu mazoezi magumu na kutia katika nidhamu kamili, nisije mimi mwenyewe nikakataliwa baada ya kuhubiria wengine. Unajua sisi wote ndio wahubiri. Tunahubiri kwa kutangaza kwa midomo yetu, tunahubiri kwa maisha yetu, tunashuhudia. Lakini upande wako ni kujitahadhari kwamba usije ukakataliwa mwishowe, usije ukafungiwa nje wakati wengine wanaingia katika ufalme wa Mungu. Paulo akasema, sasa ninatia mazoezi mwili, ninakataza mambo mengi, ninapiga mwili wangu kwa mazoezi makali. Kile wanariadha wanavyofanya, wanavyopanda milima na mabonde ili hatimaye wapate taji, hata wewe na mimi tuna mazoezi makali ya kuweka mwili alainike kwa mambo ya Mungu. Tunakataza mambo yasiyompendeza Mungu ambayo inatuletea utumwa. Si vile
mambo ya nje inaweza kusukuma yeye awe mtumwa, lakini hali yake, hali ya kukaa kwake, hali ya kuishi, hali ya kukaa, wengine wanafuata watu wengine ambayo anaelekeza mahali pa utumwa. Utumwa ama mtumwa hana haki yake, anafuata yale anayosukumiwa, yale ambayo analazimishwa afanye. Kwa hivyo binadamu kwa wakati huu anajifanya kuwa mtumwa katika hali ya kufuata watu wengine, ambayo Paulo alilalamika sana kusema, sasa nani ataniokoa? Na hata wewe ujue ya kwamba nani atakuokoa ukifuata vile Paulo alisema, mnifuate katika waraka wa kwanza, hiyo ya kwanza 11 mstari wa kwanza, akasema Wakorintho wa kwanza 11, niikeni mimi kama nami ninavyo mwika Kristo. Kuika sasa maisha ya Paulo ni ushindi, lakini ukiika kwingineko utakuwa mtumwa. Ukiika maisha ya watu wengine ambayo wanaishi katika dunia ya sasa, wanaposema tumeendelea, wanaendelea wapi? Na awaelekee mbinguni. Wale wameendelea ni wale wanamfuata Kristo, ambaye ni mfano mzuri katika maisha. Kwa hivyo Paulo alisema nimepiga vita, na akaandikia Timotheo katika Timotheo wa pili 4:7 ya kwamba nimepiga vita, nimetunza imani na maliza safari. Na watu wengi wanatumia sana mstari huo, lakini Mungu anajua peke yake. Wale wanatumia hiyo maandiko katika kuiweka, kuandika, sisi tuto tunajua vile watu wanaandika. Lakini nani ni mshahidi wa hiyo? Ni Mungu peke yake. Kwa hivyo vita iko. Paulo aliposema hata sisi tuwe tahadhari kwamba kuna vita ya kupiga, ili tuwe washindi hatimaye. Hatua ya pili ambayo ni maisha ya kiroho kwa imani ni kwamba tumetangazwa huru. Tumetangazwa huru kutokana na maisha ya kuhukumiwa kwa kifo. Sote tunaposikia ya kwamba mtu amehukumiwa katika hukumu ya kifo, tunajua ni vigumu, ni hatari, ni kali. Na sisi vile vile tumewekwa huru katika hukumu ya kifo ya milele. Tumetolewa hapo, tumefunguliwa huru katika hukumu ya kifo ya milele, life sentence ya kifo. Tumetolewa hapo, sasa tunatangazwa huru, na uhuru huo ilitokana na Kristo peke yake. Tunaposhuhudia kusema mimi nimefunguliwa, mimi nimeokoka, tusisahau ya kwamba uhuru huo ama kuokolewa katika hali hiyo ya bila kutoa chochote, upande huu wa kwanza ni kwamba Kristo alitoa maisha yake. Hatutaki peke yake, hatustahili kutaja peke yake uhuru bila kutaja mwenye alitupatia nani? Nini uhuru yenyewe? Nani aliyetuweka huru? Ni Kristo. Na tunaheshimu yeye, tunamuiga yeye, tunainua yeye katika hata matamshi, kusema Yesu aliniweka huru. Na huru huo si kutoa kitu, bali aliyetoa, aliyelipa ni Yesu mwenyewe. Na sasa Mungu anaangalia Kristo ndani yetu. Anapotuangalia haangalii sisi hivi tu, anatuangalia kupitia Yesu Kristo mwenyewe. Yeye ni ngao yetu, yeye ametufunika sisi kwa damu yake. Na sasa
Wekwa uhuru. Kwa imani hiyo tumewekwa uhuru na Mungu mwenyewe anasema wanangu, kujeni njooni kwangu. Njooni maana mmefunguliwa uhuru. Ya kumalizia ni kwamba katika hii maisha ya kuishi ya kiroho tunaishi na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mkuu wetu alikuwa tangu zamani, alikuwa tangu mwanzo, wakati wa uumbaji wa ulimwengu, wakati Mungu alisema tuumbe hii, tuumbe ile, alikuwa pamoja na Mungu mwenyewe. Na nguvu ambayo inatufanya sisi tuokolewe ama tusaliwe mara ya pili tuwe wa Kristo inatokana na Roho Mtakatifu huyu. Paulo alipokuwa akibatilishwa, yeye alikuwa akitembea akiwa na furaha kufanya ile kazi ya kutesa kanisa. Alipo kutana na Kristo akawa mfu, akawa mtu kama amekufa, hakuona tena. Akastuka, akasema ni nani wewe? Ni nani wewe ambaye umenikuta chini hii? Yesu akasema ni mimi ambaye umetesa kwa hiyo muda wote. Na Paulo akapata nguvu mpya ya kusaliwa mara ya pili. Jambo lingine ni kwamba Yesu ni tabihu yetu. Yesu ni tabihu yetu kwa ajili ya dhambi ambayo inatuweka kuwa watumwa. Tabiu hiyo inatufungua. Sacrifice inatokana na Yesu mwenyewe. Zamani za agano la kale, Waisraeli walipokuwa wakileta ng'ombe, kondoo, hata wala hawakuwa na chochote, walitafuta ndege ya angani. Ndege ile inapepea, maana ni kitu kidogo ambacho kinapatikana. Analeta hiyo na kupelekea kuhani afunje shingo, damu imwagike, yeye awekwe huru. Wala hawakuona chochote, lakini wale waliokuwa na ng'ombe, kondoo, walilete hiyo. Na hata kuhani mwenyewe alitafuta yake, amwage damu kwa ajili yake, maana hangeweza kuhudumia wengine bila yeye kusamehewa, maana wote ni wenye dhambi. Kwa hivyo ilikuwa ni kazi kubwa. Bila damu kumwagika hakuna msamaha. Katika Walawi 17:11 tunasoma, itakuwa hivyo kwa sababu uhai wa kiumbe umo katika damu, nimewaagiza kuitolea damu matapahuni ili kufanya ibada ya upatanisho kwa ajili ya roho zenu. Kwa sababu damu hufanya upatanisho, maana uhai umo katika damu. Ndipo hatutumii damu kama wa Kristo. Damu ni uhai, tunamwaga itoke nje ili tuwe ya kwamba damu ni uhai, inatoka kwa mnyama. Kwa hivyo hatutumii damu. Yesu akatoa damu yake sasa kwa ajili ya kazi hiyo kubwa wa Israeli waliokuwa wakifanya. Waliona umuhimu, ndipo walitoa kondoo, walitoa ng'ombe. Na sisi tungetoa nini sasa? Dunia yote ng'ombe, kondoo haimo, ndege, kazi hiyo ingekuwaje kwetu kweli? Lakini tunashukuru Mungu, ilipofika wakati mzuri, Yesu alisaliwa ili awe tabihu yetu. Hiyo kazi yote wa Israeli walikuwa nafanya ilikuwa ni kuelekea kwa Yesu. Ilikuwa inaelekea kujua ya kwamba Yesu yuaja na atakuja chukua dhambi za ulimwengu wote. Kwa hivyo hatuko sasa kama watumwa. Neno la muhimu leo, uhuru wetu ni kwamba hatuko kama watumwa. Maana mtumwa hana haki yoyote. Na utumwa huo ni kwa dhambi. Na dhambi inaleta mauti mwishowe.
Kwa hivyo sisi Wakristo hatuko kama watumwa sasa. Tuko huru, tukiheshimu Yesu aliyemwaga damu katika msalaba kwa ajili yetu. Ndio imani yetu ijengeke. Maana tuko huru kamili. Nataka nimalize nikisoma Yohana mlango wa 8 mstari wa 31 hadi 36. Habari ya Yesu mwenyewe aliposema ukweli ukweli utawapeni uhuru. 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini kwamba mkiyazingatia mafundisho yangu mtakuwa kweli wanafunzi wangu. Mtaujua ukweli nao ukweli utawapeni uhuru. Nao wakajibu, sisi ni wazazi wa Abrahamu na utupataje kamwe, atujapata kamwe kuwa watumwa wa watu yeyote ama wa mtu yeyote. Je, una maana kani unaposema mtakuwa huru? Yesu akajibu, kweli nawaambieni, kila mtu anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa hana makao ya kudumu nyumbani, lakini mwana anayo makao ya kudumu. Mwana akiwapeni uhuru, mtakuwa huru kweli kweli. Mwana akiwapeni uhuru, mtakuwa huru kweli kweli. Huyo ni Yesu. Mambo matatu kutoka pale nikimaliza. Jambo la kwanza ni kwamba tuzingatie mafundisho haya. Tuinue mafundisho haya mioyoni mwetu ya maandiko matakatifu. Kama wafuasi wa Yesu, tutakuwa wafuasi kamili tukizingatia mafundisho ya maandiko matakatifu, tukisaidiwa na Roho Mtakatifu. Ya pili ni kwamba tunahitajika tuondoke kabisa, tusiwe watumwa tena wa dhambi. We need not be slaves to sin anymore. Ni sharti tutoke kutokana na utumwa ya dhambi kwa aina yoyote, kwa njia yoyote. Ya mwisho, uhuru katika Kristo ni ya milele kwa imani ambayo tulipewa safari moja na ikatosha. Tulipewa imani, tukapewa uhuru na Kristo safari moja na ikatosha. Na sasa tuko uhuru watu wa kuelekea mbinguni wakati wowote Yesu arudimo kwa ajili ya kanisa lake. Kwa hivyo kanisa tubarikiwe na tuendelee kuzingatia maandiko haya. Tuendelee kumfuata Yesu, tusiwe watumwa tena katika dhambi. Ili imani yetu ipate kusimama wakati wa majaribu, wakati wowote ule katika safari yetu ya imani. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, nakupa heshima kwa kutusamehe dhambi zetu kupitia damu ya Yesu, ili tuwe huru, tusiwe watumwa tena wa dhambi kwa njia hawa yoyote. Dunia ina hali nyingi ya kufanya watu kuwa watumwa. Na Yesu, Paulo akasema, mnifuate vile mimi namfuata Kristo. Asante kwa ushuhuda huo, ushuhuda ambao ni wa kweli. Mungu tusaidie tuwe wenye kukufuata, ili tuwe kama Kristo hatimaye, na tuingie mbinguni tukae nawe milele. Maana naomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asanteni. Ninakushukuru Mungu uliyeniokoa toka dhambi, kwa huruma zako za ajabu ukanitoa kwenye tope na mauti. Mimi niliyepotea njiani na wa shetani, hivyo si
sifani zako.